Maafisa wa polisi katika eneo la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo cha mwanamke mmoja ambaye mwili wake ulipatikana umetupwa kwenye kijito karibu na shamba lake katika kijiji cha Mugari, kata ya Mutuovare. Mwili wa mwanamke huyo aliyetambuliwa kama Jane Mwende mwenye umri wa miaka 44 umepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Embu Level 5 kusubiri uchunguzi. Inakisiwa kuwa mwanamke huyo aliuawa na mpenziwe aliyekuwa na ugomvi naye. Mbili hivi kielekea saa 3 ndio nilipigiwa simu, nikaambiwa kunasikika kuna nduru na huku chini kwa aunti yangu. Ndio sasa nikaamua kuchukua hatua kuja, nikachukua pikipiki nikakunja, kufika nikapata umati wa watu, alafu aunti yangu alikuwa huko kwa maji. Nina crew, kuna mtu alikuwa anakaa naye na walionekana masaa ya jioni wakiwa na yeye, na bado katika hao watu wako hapa sijamuona.